watoto wa Goma. Tazama nyuma uone kazi ya wenye uliwachagua jana. Goma ya lala sana, mara yotu wa muke. Tumchague babu kanane busomo kevyane. Fode, tukufode. Watoto wa Goma kanane busomo ke. Tumchague babu. Papa, papa Vianney, papa Kanane Busomo, la réputation nationale. Watoto wa Goma, Kanane Busomo, watoto wa Goma, wakati nafika, twende tumchague, papa Kanane Busomo, Vianney, namba yake 220. Sasa,
vyane.